wafalme, nimeona wageni katika nchi yetu, alafu wamekuja na silaha, sijajua wanataka kutufanyaje sisi. Sasa hapa cha muhimu ni kwenda kupambana, maana wamegombania kuna kitu ambacho wachukue kitu, sawa? Ndio. Endeni mkapambane. Mani, nimetoka kule nimekuta kama watu wamejipanga wa Afrika, nimekuta wamejipanga kweli kweli, wamevaa dima kombati yao yale. Wanataka vita na sisi. Nimeona wanataka tuingie, sisi tunataka masilaha, tunataka mali. Hawatuwezi hawa. Hawatuwezi. Tujiandae tuendage, twende tukapambane nao. Twende. Mfalme anaonekana wamekuja kwa mbinu zingine. Wanatumia binduki na mabomu. Sasa nakupa mbinu, sawa? Ndio. Nimegundua kuna mbinu. Yaani wanapokuwa vitu vyao vile vinalia, nyinyi mtakuwa mnatamka maji maji, mnasikia vile vitakuwa sawa, vinayeyuka. Unasikia? Ndio. Yale yani mabomu yao sijui silaha zao zitakuwa zinayeyuka. Sawa mfalme. Hiyo endeni. Sawa. Nimegundua mbinu nyingine. Isa sikiria tuseme maji. Sawa. Hapi baru. Maji. Baki mmoja. Yetu kwa alo. Kwa lazima tupambane. Mariza kazi. Tumesha mariza kazi. Uyo ya nini uyo? Chana hai. Wamekupa watu weusi kama hao. Lazima wamesha kufa. Amna lorote.